News, background for real stories. Wakati kuna mazuri lazima yasemwe, na ndio maana leo hii Kuza News inakuletea Joseph Kengere akisherekea mwaka wake mwingine. Yani, it is a very very nice and great happy birthday. Ndugu huyu ameshiriki katika huduma ya Mwenyezi Mungu, haswa katika idara ya kiroho. Kando na hayo, ndugu huyu amekuwa mshauri mkuu wa runinga ya Kuza, na hivyo kuna sababu ya kumpongeza. Kaka, twakutakia mema, haswa unaposherekea siku hii. We say happy, happy birthday. Kuza Studios, quality with passion.